na imekuwa katika historia ya Kenya tangu independent haijawahi kuwa imported mahindi wakati wa mavuno. Katika Rift Valley hapa wakulima, hata mkitembea katika Rift Valley hasa wasingishu, saa hii ni wakati wa mavuno na mavuno iko sawa sawa. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba serikali Linturi na wale ambao wanahusika kuje tushike mkutano kama wakulima wa North Rift, kisha tujue ni kiasi gani Linturi mahindi kiasi gani imefunwa katika Rift Valley, ndio unapeana ruhusa kwa Moses Kuria ambaye ni wa trade a import. Pia vile wenzetu wamesema mahindi inatoka Uganda, inatoka hapa East Africa Union, jumuiya ya East Africa. Kama mahindi imevunwa wasingishu na njaa iko Turkana, governor ya Turkana kuja ongea na koti moja, mkakati ifanywe mahindi chukuliwe Turkana, kama ni Baringo ichukuliwe, kama ni Machakos ichukuliwe. Kuna county government 47. Can these leaders or through county government council waketi chini wajue hii product iko wapi? Kama yuko wasingishu na tulipanda kwa bei iliyo juu, kuja chukua mahindi wasingishu, peleka Machakos, peleka Turkana within that few period. Alafu ile variant ambayo itatokea, basi serikali a import mahindi. Lakini issue of GMO pia ni dangerous. Mambo ambayo ilipitishwa, mimea ambayo inaweza dhuru Mwafrika ama Mkenya ya kawaida, hata Mungu aruhusu hiyo. So kila kitu ifanywe mkakati na viongozi waliochaguliwa. Iwapo kama GMO italetwa Kenya na ilete madhara, consequences na mambo ya Mungu itakuwa mikononi mwenu. Ni nani atakayelipa hii pesa inayeenda fanya importation? Ile pesa itatumika kununua mahindi nje, ni nani? Ni wajibu wa nani kulipa? Na ni kwa sababu gani atalipa? Sisi tukiwa wakulima tuko na mahindi sahi wasingishu. Na tukiwa wa Kenya, kuna sababu ama bichi sababu ambazo zimechangia sana Kenya kuwa maskini. Moja ni kwa sababu ya importation. Na waje niwaambie viongozi, wakati una import vitu unapeleka ile capital ama ile pesa mingi kama 70% unapelekea mwenye unaenda kununua kwake. Unabaki na 30%. That's why tunakuta Kenya tukienda kwa hiyo njia ya importation, Kenya itasitu kuwa maskini. Na sisi tukiwa wakulima hatujapata taxpayers, tunakatwa hapa na serikali, tunalipa kodi, tunalipa ushuru, lakini hiyo pesa tunawapelekea wananchi wa nje ama nchi jirani ama mali penye chakula inaweza toka. So tutaimport mpaka lini? Sisi tukiwa wakulima wasingishu na mali popote hapa within us, bado tunaweza kutoa chakula safi yenye aina chemicals kama hiyo GMO, pato tunaweza produce yenye inatosha. Tunashangaa kama wanashughulika sana kuleta ya nje na hii ya nyumbani haijakamilika, hata haijafunwa yote kwa shamba. So hiyo haiwezi kuwa jukumu la serikali kushughulikia kuleta ya nje na ile ya nyumbani haijakamilika, haijafunwa zote. Na tunashangaa tena hii haraka ya nini kuleta mahindi kutoka nje? Tunaweza tumia pesa za kigeni ambayo mliomba juzi ya IMF. Unakuja pitisha tena kuleta mahindi ngine kutoka nje. Unatumia hizo pesa za kigeni ambayo ungetumia kulipa deni. Si ushughulike na hiyo pesa zetu ya nyumbani. Uchukue mahindi pale siko, iende sehemu ambaye hatuna. Kwa nini Kuria ambaye kazi yake ni biashara anashughulika sana na mambo ya mahindi? Na hiyo si line yake. Yake ni kushughulika na biashara pale faida iko. Kama ameona iko faida kwa hiyo maneno, lakini awaachie minister kwanza. Akakue ni kiasi gani ya mahindi tuko naye na shortfall ni kiasi gani. Na unajua tena tuko na cross border trade, iko mahindi inatoka Uganda, tuko na ingine inatoka Tanzania. Ni hizi zote huwa inachangia. Na hiyo miaka miwili ambayo iliyopita hatujakuwa tukitoa mahindi kutoka nje, kwa sababu hiyo ya cross border trade huwa inajaza hiyo cup ya kutoka hiyo ya ufungufu ya mahindi. Wafanye utafiti ya kisayansi, wakiona ya kwamba si kitu ya kudhuru watu na inaweza saidia, sina shida. Lakini mawazo yangu, ningesema ya kwamba wa exhaust chakula ambaye tunayo, chakula ambaye iko kwa inchi majirani kama Tanzania, Uganda, ambaye wanakusa mahindi pia siku hizi, Malawi, Zambia, wa exhaust hiyo kwanza. Alafu tumanye hii debate pole pole mpaka watu waelewe. Unajua watu hawajaelewa. Na wakitishwa, wanafikiri ni kitu ya kuua. So, waja kwanza to exhaust around here. Hey, bro, nataka kuexpand biashara yangu, lakini manze, hizi app zote za loan manze zinanikata. Hey, pole ndugu yangu, lakini nikuulize, umewahi tumia hii app ya POS inaitwa VIP? VIP? Hey, VIP. Asa VIP,
ni app yenye inakusaidia ku manage biz yako. Unaona sasa? Sasa ukiona hii app ukipiga transactions zako zote through VIB, unaweza pata kitu inaitwa credit score. Unaona? So kwa hii credit score, depending on how you score, unaweza borrow loan from VIB. Unaona? So in the next like 3 months ukitumia VIB tu vizuri saa hii, unaweza borrow a handsome amount. Alafu uweke kwa biz yako na uexpand biz yako. Acha hata ni download tu saa hii. Download saa hii. Shukran manze.